Pishi hili limefanikishwa na mafuta ya alizeti ya halisi. Halisi sunflower oil ni mafuta halisia ya mmea wa alizeti yaliyotengenezwa kwa ajili ya mapishi mbalimbali jikoni. Leo nitaonyesha namna ya kutengeneza keki ya carrot kwa kutumia mafuta haya ya alizeti kutoka halisi. Mambo vipi guys, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaonyesha namna ya kutengeneza keki ya carrot ama carrot cake. Kama mnavyoona hapo nitatumia mayai 4. Baada ya hapo nitayachanganya kwa kutumia hand mixer. Nimeshaonyesheni review ya hii hand mixer Instagram. Unaweza ukaenda ukanifollow. Kuna kwenye highlights kuna highlight ambayo inaonyesha vyombo vipi ambavyo ninavyotumia nikiwa najitahidi kuvireview, unaweza kaangalia hapo. Baada ya kuchanganya vizuri hayo mayai, nitaweka sukari na hapa nimetumia nusu kikombe cha sukari. Ni sukari nyeupe, unaweza kutumia hata sukari yako ya kawaida pia, hamna shida. Utachanganya vizuri ile sukari pamoja na mayai. Wakati unaendelea kuchanganya hivyo, utaweka kikombe cha 3 ya 4 cha mafuta ya alizeti ya halisi. Baada ya hapo, utaweka unga wa ngano. Unga wa ngano utaweka kikombe kimoja cha unga wa ngano. Baada ya hapo utaweka na baking powder kijiko kimoja cha chakula pamoja na baking soda nusu kijiko cha chai. Utachukua spatula, utachanganya vizuri mchanganyiko. Jitahidi wakati unaweka unga wa ngano, mimi sikuchekeche lakini jitahidi uchekeche. Baada ya hapo, wakati unaanza hizi process zote, hakikisha umewasha oven lako, unalipreheat kwa ule muda ambao utakuwa unaandaa hii bata. Kwa hiyo utakuwa umeweka moto wa kama 180, kwa hiyo oven ndio inapata moto. Baada hapo, kama mnavyoona hapo, nina carrot kama kiasi cha kikombe kimoja. Carrot imeisugua vizuri na vile vidude vya kusugulia carrot. Jitahidi usisugue iwe ni yale makubwa kama kupikia mchuzi, viwe vile vimbamba. Wengine wanasaga kabisa kwenye food processor, lakini mimi sina food processor, kwa hiyo nimetumia kile kisagio tu cha carrot chenyewe. Utachanganya vizuri hiyo carrot pamoja na hii bata vizuri. Baada ya hapo utachukua tina ambayo utabekia, alafu utaipaka siagi. Nimeshaonyesha namna kufanya hivyo. Unapaka siagi, baada hapo unanyunyuzia unga, unasambaza vizuri ili isiweze kushika, yani keki ikishaiva isinate. Baada hapo utamwagia sasa ule mchanganyiko wako vizuri. Nitaongezea zabibu kavu. Nimeweka kama robo kikombe cha zabibu kavu pamoja na chocolate chips. Kama hauna hizi chocolate chips hamna shida, lakini jitahidi upate zabibu kavu. Unaweza ukapata kwenye supermarkets ama madukani, wewe ulizia tu zabibu kavu. Utachanganya vizuri hapo. Ni unaweza ukatumia uma ama hiyo ni zile fimbo za mishikaki. Unachanganya vizuri, lakini hakikisha usiende paka chini kabisa, kwa juu tu ili ziingie ndani vizuri, lakini usichanganye paka chini kabisa. Baada ya hapo utaiweka sasa kwenye oven. Nimetumia moto wa 180 kwa muda wa dakika 45 kufanikisha hii keki. Kwa hiyo utafanya hivyo. Baada ya kama dakika 45 utaangalia keki yako na itakuwa iko tayari. By the way, kama unataka uone pia keki zingine tofauti ambazo nimejitahidi kuzitengeneza ama nimewaonyesha namna kutengeneza, kuna link nitawacheni hapo juu. Utaona keki ya banana, utaona keki ni tofauti ambazo nimezitengeneza. Pia kwenye description box nitawacheni keki tofauti, simple cakes utazipata, ambazo ni complicated utazipata pia. Kama mnavyoona keki yetu iko tayari. Hii ni carrot cake, ni keki ya carrot na ni tamu sana, yani sana. Sijui kwa nini sikuwahi kuitengeneza yani lakini iko vizuri na ni tamu. Nitakata mpate kuona kwa ndani jinsi ilivyo. Kama mnavyoona keki imechambuka vizuri, ndani iko vizuri hivyo. Kwa hiyo jitahidi kama unapenda kujifunza mapishi, jaribu hii recipe, na ukishaijaribu usisahau kunitag Instagram @ikamalle. Pia kama umeipenda video hii, umependa idea hii, umependa carrot cake na unapenda carrot cake, tafadhali like
Na pia kama kuna aina nyingine tofauti ya keki ambayo unapenda ningeweza kuonyesha namna ya kutengeneza, pia comment hapo chini. Ningependa kujua ungependa nijaribu kutengeneza keki ya aina gani. Kama wewe ni mgeni katika hii familia yetu, usisahau subscribe na bonyeza kengele pembeni ya subscribe button. Itakupa ujumbe mfupi kila ninapo upload videos. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.